Bwana anataka roho yako leo, hata kama pale nyumbani una kitu kidogo, Bwana anatamani kazi yake inyanyuke katika huu mji. Bwana anatamani jengo hili liezekwe kwa kitu kidogo ulichokuwa nacho nyumbani kwako. Inasema ya kwamba alikuwepo mwanamke mjane, anakwenda kuokota kuni, na hata namna anavyokwenda kuokota zile kuni, tutakapoangalia tutaona ya kwamba huyu mwanamke aliishiwa kabisa, maana aliokota kuni chache, zinaashiria hata cha kupika hakikuwa. Na tumefika katika nchi ya ugeni. Tulikuwa katika mkoa wa ugeni, na baba akiwa yuko shule, ameenda kusoma huko Uingereza, na alikaa muda mrefu akiendelea kusoma masomo yake. Na pale nyumbani tulikuwa tunaishi katika hali ya shida. Baadaye tukaamua kwenda mkoa fulani, na tulipofika katika ule mkoa tukiwa wageni, tulipewa hifadhi. Baada ya kupewa hifadhi, tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, na hata chakula ambacho tulichokuja nacho kutoka sehemu kutoka kule tulikotokea, chakula kikaisha. Na pale nyumbani palibakia kama nakumbuka maana nilikuwa darasa la 7. Ndio nimetoka kumaliza ule mtihani wa darasa la 7. Sasa tunahamia hayo maeneo. Ilikuwa ni mwaka 94. Ninakumbuka mama ana kama sio kilo 2, kilo 1.5 ya unga na mafuta kidogo, tena ni mafuta ya alizeti. Na kumbuka pia kulikuwa na maharage, na maharage yenyewe naye yalikuwa yamebungua kama robo. Alafu tukafikiwa na wageni. Kumbuka kwamba sisi ni wageni, tukafikiwa na wageni. Wenyeji wa mji ule wakasema wako wageni waliofika kama nyinyi, mnatakiwa mwende maeneo. Na nikitazama ni wanaume, walikuwa ni wanaume wa kushiba. Yaani ukiangalia tu, wawili walikuwa na kitambi. Yaani kitambi, unajua hata kula unajua kwa tumbo hili msosi unakimbia. Na sasa ninaangalia mama anasema injika sufuria kubwa ili wageni wale. Mama akasema sikiliza, tutakula tu. Mungu anajua kwa namna ya pekee tutakula, tuwalishe hawa watu wa Mungu. Na sasa tumepika hapo, tukala. Wale wageni wakasema tukala kile chakula. Wanakula wale wageni, wanakula. Mimi napiga hesabu, hivi jioni tutakula nini? Mimi sijashiba vizuri. Nikasema ungelijua. Mama akanitazama, mama akaminya jicho, mimi nikacheka. Piga hesabu, kama maji tu ni lita 1.5. Je, chakula kitakuwa ni kilo ngapi? Niwaambie sasa, jioni ilipofika mpaka saa 12 hakieleweki. Na wageni wapo wanasubiria tena msosi wa jioni. Mama anasema mwanangu, tutakula tu. Bwana anajua namna atakavyotubeba. Tangu saa 1. Nikamuuliza vipi mama? Akasema sikiliza mwanangu, tutakula tu. Mara kidogo ninasikia mama fulani anakuja. Hodi. Mimi nikasema mgeni mwingine tena anakuja. Na posho hatuna. Amefika. Tukamwambia mama sasa karibu mama fulani. Yule mama alikuwa amebeba, unajua ufungaji wa kina mama, amejitanda nguo, alafu ameweka kitu fulani. Mimi sikujua chochote. Nikaona mama, tumekuja kukuona jamani. Mbia asante, namkaribisha karibu. Tumekuja kukuona hapa, kukusalimia. Nikakuta kuna kabakuli kanavutwa. Anamkabidhi mama. Mimi nikasema ile bakuli sijui ni ya nini, ya mboga ya nini. Nikakimbia. Mama akasema ngoja nikaweke ndani. Alipoenda kuweka ndani, cha kwanza kwenda kuangalia, kumbe kulikuwa na unga wa ulezi.
hatujakaa sawa. Mama mwingine tena amekuja akasema tumekuja kuwaona, maana kijiji chetu tuna utaratibu. Hivyo tulikubaliana na wakina mama tuje tuwaone, na muda ukawa umeenda, lakini samahani, tumekuja kwa kuchelewa. Wamekuja wana debe 2 za mahindi, wana mihogo wameweka ndani, wana maparachichi wameweka ndani, wana maharage wameweka ndani. Wakina mama wanakuja kwa shangwe. Tunakuja kuwaona wenzetu, tunawakaribisha katika kijiji chetu, tunawakaribisha katika kitongoji chetu. Ni watu wazuri, karibuni sana. Nilipoona hivyo nikasema haleluya, Baba wa mbinguni,